Game ya leo imekuwa fit. Game imepigwa. Mimi naweza sema the best team lost. Manake hakuna kitu sijafanyia Vika. Vika imefanywa kila kitu. Wako naona wachezaji wao wote imefika mahali mpaka wana lose concentration. Wao wenyewe wanaenda chini. So mimi naweza sema wasichana wangu hakuna kitu hawajafanyia Vika. Wanataka na kuthank goalkeeper wao, manake kipa wao amewaweka kwa game. Bila kipa hakuna mahali Vika ingekuwa timu nyingine hiyo game. Always manake ishapita, imepita sana kufocus tu na ligi, manake focus yangu kama vile nilikuwa nasema ilikuwa ni tushinde hii game, lakini naweza sema ni kama bahati mbaya, manake tume build, tume create, tumefanya kila kitu lakini zimekata. So sina kitu kingine naweza sema. Coach, kuangalia first half, the last 30 minutes kwa the game kapata chances mkapoteza. Second half chances zilikuwa zenu mob. Maybe what didn't work out for the girls today? Kidogo reaction ya finishers wangu kidogo imekuwa chini. Manake ingekuwa juu wange convert hizo chances, manake keeper ilikuwa inapigwa kuja kutoa. Pia au madefender, kuna defender moja wa Vika ambaye ule ameumia akatoka, alikuwa na kata balls mingi sana. So reaction kidogo ya strikers wangu imekuwa chini kidogo. Manake kama tungeanza hivyo ingekuwa sawa. Puren and Luke has been very instrumental to your team today. Maybe how can you talk about that? Puren kidogo anajisukuma hivyo, ni captain wa team na anajisukuma, lakini akona injury kidogo, manake akijaribu kupush kidogo inauma. Na ukiangalia bench yangu kidogo ilikuwa ni chini, na wengine ukiangalia kidogo motivation kidogo ilikuwa walikuja, unajua ni watoto wengine wasichana wadogo kidogo, walikuwa game waliangalia hivyo. Unajua saa zingine za coach ukiangalia bench uone game iko na pressure mingi, uangalie bench mchezaji anainamia chini, hiyo inakuwa kidogo, unaona hapa anasuasua. So imebidi tu captain apush hivyo, na yeye mwenyewe pia aliniambia coach, game ya leo lazima to win. But naweza sema ni kama ile unasemaga ilikuwa ni bad day in office, manake chances zimekuwa zinakatwa zinafanya nini, but imekuwa poa. Last one, ukiangalia umetolewa kwa FKF Women's Cup, kwa sasa kwa ligi all is not well, I think maybe unaweza fanya nini mtoke hapo chini? Tumefocus umefocus, manake hata ukijaribu kuangalia hiyo game vile imechezwa, tumeishi kwao. So ni ile tu kufunguka tu, tunangoja tu ifunguke. Na mimi najua itafunguka. Wasichana wako focus, especially wale unaona wako kwa kiwanja wako very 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 much focused. Motivation yetu nimemotivate na motivation iko juu. So hapo sina shaka tunatoka. Okay. Yeah. All the best.